Maisha ni fumbo, siri ya maisha. Ndani ya mapenzi kuna usaliti sawa, unajitoa juu yake ila yeye hakujali. Siri, siri, siri ya maisha. Siri, siri, siri ya maisha. Usimudharau mtu maana hujui kesho yake. Dada, mbona huyu ni chizi? Na kwa nini umguse? Esther mdogo wangu, huyu kaka na rafiki yangu sana. Rafiki yako? Mbona ni chizi dada yangu? Mimi naogopa. Esther mdogo wangu, ndio ni chizi, lakini usimwogope. Sawa? Sawa dada. Habari yako rafiki yangu? Sawa, unaitwa nani? Oh, unaitwa Musa. Jina nzuri sana. Dada, tuondoke. Maana mimi naogopa. Esther, mupe nachokuomba. Nimekuja kukuona. Nataka kwenda kuishi na rafiki yangu. Sandra, nataka kwenda kuishi na rafiki yako? Kwa nini? Ndio Peter, mimi sina hela ya kulipa kodi. Na baba mwenye nyumba ananidai hela ya kodi. Hapana Sandra, kwa nini kuniambia mimi nikupe hela kulipa kodi? Peter, sio kwamba kwa sababu hauna kazi. Lakini si kwa ubaya. Naomba nikubali. Okay, umeshachukua maamuzi. Ndio sina kazi. Okay, nimekuelewa. Nenda kuishi kwa rafiki yako. Kila nikiwa na pesa utatoka huko, sawa mama? Nashukuru sana baby. Ndio maana nakupenda. Sandra, hebu kuwa makini. Jua nakupenda sana, sawa mama? Sawa Peter, nimekuelewa. Ndio maana nakupenda sana.
He. Mimi nasafisha nyumba, alafu nakuja na napita na viatu. Yaani mimi kakako handsome, nivue viatu. Kwa na adabu basi. Chris, sitaki fujo na wewe. Vua viatu vyako. Hii ni maajabu. Yaani mimi nivue viatu. Anyway, sawa. Nivue. Shika. Furaha kunitembeza mimi miguu chini kwenye nyumba hii. Tena ya kwangu, mimi kakako handsome unavyonichukulia. Hii? Kwani umekufa sasa? Sijui kwa nini unanitafuta Chris. Hanifa, na bado sitakutafuta. Maana tunasuta kuja kule ndosi ndani. Ndio siku utakuwa na heshima. Puzi wewe. Niangalie uzuri wake. Karibu. Karibu tena nyumbani rafiki yangu. Jisikie huru kabisa. Asante Belinda rafiki yangu. Shikamoo mama. Marhaba Sandra mwanangu, na karibu tena nyumbani. Asante sana mama, nimesha karibu. Rafiki yangu, kuwa huru, maana hapa ni kwenyu. Sivyo? Sandra, pole kwanza mwanangu. Ina maana una wazazi? Hapana mama, mimi sina tena wazazi. Pole sana Sandra. Kwani nini kilichowapata wazazi wako? Ni historia ndefu sana mama. Wazazi wangu walipatwa na ajali na watu wakafariki. Usilie, wewe ni binti yangu. Hapa ni nyumbani kwenu Sandra. Sawa mama, nashukuru sana mama. Sana, ndio nasuka uji. Halo baby. Yeah. Sijui nakumisi sana. Nelisia. Niambie kweli. Yaani umerudi? Yeah, mpenzi wangu Nelisia, nakuja kukuona maana nipo nyumbani sasa hivi. Nakuja kwa dakika kidogo tu hivi mke wangu. Yeah, mpenzi wala usijali Nelisia. Yeah. Basi sawa nakuja. Okay baby, yeah, niko nimekumisi sana. Chris, hii ndio adabu yako. Tunakula alafu unaongea ujinga wako, sio? Brother, kwani nimefanya nini tena? Kwa hiyo ni vibaya kuongea na mpenzi wangu mimi hapa. Hey. Aha. Chris, umekosea sana. Ndio kaka Chris, umetukosea sana. Tena mmeanza, sio? Yaani kila siku mndani mkulikejeli. Mimi nilikuwa ni furaha kwa sababu mpenzi wangu Nelisia amerudi. Nimekosea nini tena? Chris, imekuwa Nelisia sasa. Na Belinda umemechea nani? Na huyo Nelisia ametokea wapi? Wote ni wapenzi wangu. Maana mimi ndi mwenye wapenzi hapa duniani. Tuna kwanza namba moja mwenye wapenzi. Yaani nakutisha. Kiukweli kakangu umechekesha sana. Si wewe kila mara unamsifia Belinda humu ndani. Dada Hanifa. Kwanza anaonaje labda? Unaonaje? Yaani mkakako ni handsome. Niwe na mwanamke mmoja kivipi? Sikia nikwambia Hanifa.
Mimi ni handsome sana hapa duniani. Unavyoniona kaka, unavyorembo, unavyokulingishia ndani. Kuna mwanamke mmoja ndo sahau. Never. Yaani never kakangu. Mimi never. Ongea sana Chris. Ila kuna siku utakuja ujute. Subiri. Kakangu Chris, kwa nini mchiti mfu yangu Belina? Hapana mdogo wangu Esther. Hapana kabisa. Mimi nampenda sana Belina, sana. Lakini tatizo ni uzuri niliokuwa nao. Ndio maana mabibi wa binti wapo wengi. Yaani unanishambulia kinoma yani. Ukinitazama na pia. Makubwa. Na kwanza Melissa ni nani? Maana nasikia umemsifia sana. Mdogo wangu Esther. Melissa naye ni shemeji. Mani mzuri sana navyokuambia. Sio mimi kaka sijawahi kuchagua vibaya. Yaani ni shemeji yenu wewe na Anifa. Na hata kaka naye unamuita shemeji. Maana ukimuona tu asharao. Yaani sijui utasemaje. Ni shemeji yenu wote sawa? Yaani umeshabarikiwa. Ni shemeji wako full stop. Mimi hapana. Sipo kabisa. Maisha ni magumu sana, nakosa bahati mimi katika hii dunia. Watu wote wamenichukia, wengine wasaliti. Msaada utatoka, nimebeba hii mizigo peke yangu. Kila siku nauliza, mbona roho inaumia hivi? Ila jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, ni vya muda tu. Nimevuka. Ona sasa leo nakuwa kama chizi, kisa maisha tu. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, yatapita. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, ni vya muda tu, yatapita. Siri ya maisha, siri ya maisha, hakuna anayejua kesho yake. Maisha ni fumbo, uliyemwamini ni amekuwa msaliti kwako. Nimeanguka mara nyingi, lakini bado naamka tena. Machozi yanaficha yale ambayo moyo haujui kusema, na kila nikisikia sauti inaniambia enda mbele. Ila jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, ni vya muda tu. Ona sasa leo nakuwa kama chizi, kisa maisha tu. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, yatapita. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, ni vya muda tu, yatapita. Siri ya maisha, siri ya maisha, hakuna anayejua kesho yake.
kama moyo unapumua, basi bado kuna nafasi. Usikate tamaa, usikate tamaa. Jipe moyo sasa, yatapita. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Ni vya muda tu, yatapita. Siri ya maisha, siri ya maisha, hakuna anayejua kesho yake. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, yatapita. Jipe moyo mana una bahati ya mapenzi, unayemupenda wala hakwendi. Moyo unaumia sana. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Moyo umebeba mzigo mkubwa sana. Jessica, kwa nini hivi lakini? Hakuna ambaye najua siri ya mapenzi ila Musa. Jipe moyo, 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 jipe moyo. Ni vya muda tu Musa. Jipe moyo, siri, siri, siri ya maisha, siri, siri, siri ya maisha. Wengi haujui kesho yao, maisha ni fumbo. Siri ya maisha, ndani ya mapenzi kuna usaliti sana. Unajitoa juu yake ila yeye hakujali. Siri, siri, siri ya maisha, siri, siri, siri ya maisha. Usimusa Leticia mwanangu, mbona sijaona dada zako mndani? Wameenda wapi? Mama, hata mimi sijui. Lakini dada Belinda ametoka hapa, ameniambia kwamba ameenda kumsalimia shangazi.
Sawa mwanangu, wameenda muda gani? Mama, ilikuwa saa 3:30, ila walikuwa wanavaa vibaya sana. Kweli nimeona Belina anataka nipanda kichwani sasa. Sandra mwanangu, mbona hivyo? Imekuwaje? Mama, kosa tusamee sana. Niwasamee kwa kosa gani? Na mnatoka wapi? Mama, tumetoka kwa shangazi. Sandra, kwa shangazi? Ndume zako wawe hivyo? Ndio maana nitanguliza samani. Wakati tunatoka kwa shangazi, tulikutana na rafiki yetu njiani. Akatualika nyumbani kwao. Nyumbani kwao kulikuwa na sherehe. Belina! Sandra, mtoe Belina mbele ya macho yangu. Esther, fungua mlango. Karibu. Asante. Karibu rafiki yangu Leticia. Asante rafiki yangu. Leticia, habari yako? Mbona haonekani? Mimi nipo tu rafiki yangu. Anifa, wewe ni nani? Ndio Anifa. Hao ni wakina nani? Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Leticia. Kaka zangu, mimi naitwa Leticia. Nimemleta mdada wa kazi. Mdada wa kazi kivipi? Na homo siviki yupo. Ehe. Leticia, mbona sikuelewi? Mdada wa kazi kivipi? Mtu Anifa, ulinituma nilete mdada wa kazi na nimemleta. Haya ni maajabu kabisa. Na Viki nani humu ndani? Sasa tuambie. Maana sijui mfanyakazi tena umemleta wa nini? Wakati mtu na mfanyakazi ambaye anaitwa Viki. Sasa dad, hebu tueleze tujue. Na mbona ni mrembo sana? Ina maana sio wewe ndio uliyemwagiza Viki? Kwanza Viki ni nani? Maana simjui. Wewe, acha kutoa fahamu. Kwani umjui Viki? Wewe Tyler nini? Yaani umeleta mtoto mrembo afu unajitoa fahamu wewe. Yaani umjui Viki wakati ndio umemtuma Viki na amekuja hapa, amesema eti ametumwa na Leticia na ameshaanza kazi kabisa. Au umeleta mrembo kwa sababu unajua mimi nataka warembo. Chris, kuwa na adabu. Watu tupo hapa tunaongelea mambo ya muhimu. Alafu unaleta upuzi wako. Nyasho pumbavu wewe.
Kaka, tuko hapa tukihitaji tujue Viki ni nani. Kuna kitu naanza kuelewa, kwa sababu Viki toka asubuhi hayuko hapa nyumbani. Ni kweli kaka, sijamwona Viki hapa tokea asubuhi. Sijui kwa wapi, maana nenda kutafuta maji ya kunywa huko, sijamwona hata jikoni, hata kwenye chumba zote sijamwona. Mbona kama mnaongelea pointi? Leticia, ina maana huyu ndiye mdada wa kazi ambaye ulisema utaniletea? Mtu Anifa ndo huyu, ila nashangaa kuona mmemzungumzia Viki. Kama ndio mdada wa kazi haina tatizo, ila inabidi tumtafute Viki tujue mahali alipo, maana tangu asubuhi tujamuona hapa na hii ni kesi kubwa sana. Sasa Chris, Kaka mwongea pointi, ila watu achana nayo, maana sijui mahali alipo. Sasa tunataka tukamtafuta, lakini huyu ndio anajua anastahili kufanya kazi huko ndani. Maana huyu Viki ni mvivu sana, ni mdogo. Yaani tunatumikisha watu wadogo sana, hajui hata kufanya kazi huko. Au sio Anifa? Na alikuwa hanitosheli kwenye mambo yangu. Unajua tena brother wangu. Dada, jisikie huru. Yaani jisikie upo nyumbani. Sawa Jisikie huru. Sawa kakangu, mimi sina tatizo. Akaribia nyumbani, kisha baadaye tamtafuta Viki. Sawa dada, tumekuelewa. Dadangu jisikie uko huru sana. Hapa ni nyumbani. Anifa, kamwelekeze basi chumba chake. Sawa? Amwelekeze chumba? Mimi sitajua jina lake. Mrembo mama. Unaitwa nani? Naitwa Oliva. Nashukuru sana rafiki yangu Leticia kwa kutuletea mgeni, ila akaribia sana nyumbani. Asante sana rafiki yangu Anifa. Nashukuru pia. Oliva, bye. Leticia, chakula ni kitamu sana. Asante dada. Umemsifia mdogo wako, angalau wewe haujui kupika. Mama, mbona Sandra naye hajui kupika? We, Belina, unasemaje? Mama, najua kupiga. Hivi ndio vitu vyangu. Sawa, ila mfiki mdogo wenu. Asante mama. Brother, najua tunadai kodi, lakini tunaomba samahani sana. Ila kuna issue ambayo naifuatilia, ikichakaa sawa, nitakutumia pesa. Naomba tafadhali, tusamehe sana. Hapana Peter, leo mnatoka kwenye hii nyumba. Brother, tusamehe sana kaka. Tusamehe sana brother. Nimemaliza, sina mengi ya kuzungumza.